La pili ambalo nataka tuliangalia ambalo kimsingi Yesu alibadilisha, Yesu ali exchange pale msalabani, Yesu alichukua Yesu alifanyika sadaka ya dhambi, alichukua dhambi zetu, hatia zetu na kukataliwa. Sasa nataka tuangalie tu kuhusiana na dhambi kwanza, na nafikiri leo tutaishia kwenye dhambi, alafu wakati mwingine tutaendelea na mengine, lakini leo nataka tuangalie kuhusiana na dhambi. Isaya sura ya 53. Isaya sura ya 53 na mstari wa 10. Isaya 53 mstari wa 10 anasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemuhuzunisha. Alafu anasema, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona wazao wake. Sasa ile andiko anamaanisha hivi, Mungu aliridhika. Kwa hiyo aliridhia kumchubua Yesu. Aliridhia Yesu apate mateso. Aliridhia Yesu ahuzunishwe. Alafu anasema kwenye kipengele cha pili, hiyo Isaya 55:10, utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Sasa angalia ya maandiko yanavyosema. Anaanza na Bwana analidhika kumchubua. Lakini ile la pili amuongelei tena Mungu, anasema, anatuongelea mimi na wewe. Anasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Manake mimi na wewe tukikubali nafsi ya Yesu kuwa dhabihu kwa dhambi, alafu ana kipengele kinachofuata anasema ataona Yesu sasa, ataona wazao wake, ataishi siku nyingi na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Maana yake kuna dependencies, kuna alichofanya Mungu aliridhika kumchubua, lakini kuna ninachofanya mimi na wewe. Mimi na wewe tunafanya nini? Tunafanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi zetu. Tutakapofanya hivyo, Yesu ataona wazao wengi. Maana yake atapata uzao mwingi, na uzao wake utakaa milele. Biblia inasema na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Sasa ukiona, ukiangalia andiko lingine ambalo linaweza kutusaidia kuelewa kwa undani na kwa uzuri zaidi ni linatoka kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 21. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu. Kwa Yesu sio tu alikuwa analipia dhambi, naongelea namna Yesu alivyoshughulika na dhambi msalabani. Ndio hicho ambacho nataka kukiongelea. Kwa sababu hapa nitaongelea Yesu alivyoshughulika na dhambi, alivyoshughulika na hatia, alivyoshughulika na aibu, alivyoshughulika na kukataliwa. Lakini leo nitaongelea tu alivyoshughulika na dhambi, na nafikiri nitaongelea sehemu ndogo tu ya kwanza ya namna alivyoshughulika na dhambi. Sasa angalia ile andiko anasema, yeye asiyojua dhambi, Yesu alimfanya kuwa dhambi. Alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Sasa haya maandiko yanaonyesha Mungu aliridhika kumhuzunisha Yesu, aliridhika kumchubua Yesu. Na ukifuatilia tafsiri ya kimsingi anasema Mungu aliridhika kumcrash, au kwa lugha nyingine, kwa Kiswahili ni sawa na kusema Mungu aliruhusu Yesu apondwe, awe crushed, apondwe ili ashughulike na dhambi, ili afanyike dhabihu na sadaka ya dhambi, afanyike dhabihu na sadaka ya hatia, afanyike dhabihu na sadaka ya aibu na kukataliwa kwetu, kama tukimruhusu na tukikubali hiyo kazi ya msalaba. Kwa pale msalabani, Yesu alifanyika sadaka kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya hatia na kukataliwa. Na hilo andiko tulilosoma, kwa sababu nataka nielezee dhambi peke yake kwanza, hilo andiko tulilosoma, Biblia inasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Yeye asiyejua dhambi, Yesu alikuwa ajui dhambi, akamfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki. Maandiko haya hayasemi sio kwamba tu Yesu alifanyika sadaka au dhabihu ya dhambi,
bali yanasema Yesu alifanyika dhambi. He became sin. Alifanyika dhambi. Kwa hiyo ilikuwa ni dhambi na Yesu aligeuka na kuwa dhambi. Yaani Mungu alipokuwa akimwangalia Yesu msalabani, alikuwa anaiona dhambi. Alikuwa anaziona dhambi zote unazoweza kuzitaja. Zozote, dhambi yote ambayo unaweza kuitaja, ndio ambayo Mungu alikuwa anaiona. Na maana yake nini? Baada ya kazi ya msalaba, kwa nini Biblia inasema Yesu alifanyika dhambi? Maana yake ni kwamba Mungu akiangalia msalabani alikuwa anaiona dhambi. Na baada ya hiyo kazi ya msalaba, maana yake ni kwamba hakuna dhambi iliyowahi kutendwa wala itakayokuja kutendwa ambayo ina nguvu kuliko dhabihu ya dhambi msalabani. Hakuna dhambi iliyowahi kutendwa au itakayokuja kutendwa ambayo ina nguvu kuliko sadaka au dhabihu hii ya dhambi msalabani. Alichofanya Yesu msalabani ndio kilikuwa kina neutralize, ndio kilikuwa kinaondoa nguvu ya dhambi mbele ya damu ya Yesu. Alichofanya Yesu msalabani ndio kilikuwa kinaondoa nguvu ya dhambi mbele ya damu ya Yesu. Ndio maana Biblia inasema, kwenye maandiko Biblia inasema hivi, Mathayo sura 27, Mathayo 27 mstari wa 46, Biblia inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Maana yake ni kwamba, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini Mungu alimuacha Yesu? Ni kwa sababu ya ilo andiko ambalo tumesoma la Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, sura ya 5 mstari wa 21. Ili andiko ndio linaelezea kwa nini Mungu alimuacha Yesu kiasi ambacho Yesu akasema, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Linasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Yesu alifanyika kuwa dhambi. Kwa hiyo kwa sababu alifanyika kuwa dhambi, Mungu alipokuwa anamwangalia Yesu msalabani, alikuwa amuoni tena mwanaye, alikuwa anaiona dhambi. Alikuwa anaona uzinzi, alikuwa anaona uasherati, alikuwa anaona uizi, alikuwa anaona uongo, alikuwa anaona kutoa mimba, alikuwa anaona ugomvi, alikuwa anaona hasira, alikuwa anaona wivu, alikuwa anaona dhambi zote ambazo unaweza kuzitaja. Alikuwa anaona dhambi zote ambazo unaweza kuzitaja. Na hiyo ndio sababu ikafika mahali Mungu akashindwa kuiangalia dhambi. Kwa sababu yeye ni mtakatifu sana. Kwa sababu Yesu alifanyika dhambi, kwa Mungu akashindwa kuitazama dhambi. Akaondoa macho yake, akamwacha, na Yesu akasema, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Lakini hasa ni kwa sababu ya ile dhambi iliyokuwa inashughulikiwa. Sasa pale msalabani, nikiingia ndani zaidi kidogo, dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu, ilikuwa inaondolewa vitu vitatu. Pale msalabani dhambi ilikuwa inaondolewa vitu vitatu. Kuna nguvu tatu za dhambi zilikuwa zinashughulikiwa. Na hizo ndio nataka tuziangalie kwa undani. Nguvu tatu za dhambi zilikuwa zinashughulikiwa. Namba moja, dhambi ilikuwa inashughulikiwa nguvu ya hatia. Nguvu ya hatia ilikuwa inaondolewa. Namba mbili, dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya kumtawala mwanadamu. Namba tatu, dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya kumpeleka mwanadamu jehanamu. Na sijakosea kabisa, ni hivyo hivyo nilivyosema. Dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya hatia. Dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya kumtawala mwanadamu. Dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya kumpeleka mwanadamu jehanamu. Sasa tuangalie kimoja wapo. Tuanze na nguvu ya hatia. Nguvu ya hatia. Dhambi ilikuwa inaondolewa pale msalabani. Dhambi ilikuwa inaondolewa nguvu ya hatia. Na kwa sababu ya muda tulionao, sidhani kama nitamaliza, lakini nitasema kidogo kuhusiana na nguvu ya hatia, alafu kesho tutaanzia hapa. Nguvu ya hatia. Wakristo wengi hawako huru mbali na hatia. Wakristo wengi, japokuwa wameokoka, watu wengi, naongelea hata watu waliokoka, bado wanateswa na nguvu ya hatia.
na maanisha dhamiri zao zimejaa hukumu na hatia kwa mambo waliotenda nyuma, na hii ni tatizo kubwa sana. Ndio maana kuna umuhimu sana wa kuongelea hiki kitu, kuhusianisha na kazi ya msalaba, kwa sababu watu wengi japo wameokoka bado wanateswa na nguvu ya tena. Inawezekana hata wewe ambaye unasikia sauti hii, kuna dhambi uliyowahi kufanya, kuna uovu, kuna kosa uliyowahi kufanya, na kwa kweli bado kuna hatia na hukumu ndani yako ambayo inaendelea. Na ukweli ni kwamba kama una hatia ndani yako, hauwezi kuwa huru. Hauwezi kuwa huru wakati una hatia. Hauwezi kuwa Mkristo mwenye matokeo dhahiri au matokeo ya kiwango ambacho anakitaka Mungu kama moyo wako umejaa hatia, kama moyo wako umejaa hatia. Mtu ambaye ana hatia, mtu anayekamatwa na hatia, ni mtu ambaye ana kinachochufuata ni kufungwa. Kwa mfano hata mahakamani, mtu akiwa na hatia atafungwa. Atafungwa, akipatikana na hatia ndipo anahukumiwa kwenda kufungwa. Kwa mtu mwenye hatia hawezi kutumika kwa uhuru, hawezi kuwa Mkristo huru. Na kwa nini pia hawezi kuwa Mkristo huru? Kwa sababu shetani anatumia huo mwanya kila wakati huyu mtu anapotaka kwenda mbele za Mungu au anapotaka kufanya jambo la Mungu. Shetani hutumia hatia kuwamaliza watu wa Mungu wanapomkosea Mungu. Na hii ni moja ya shida kubwa sana ya mtu anapotenda dhambi au anapomkosea Mungu. Na hapo ndipo shetani anapata advantage, kwa sababu shetani anatumia hatia, anatumia hatia kwa mali. Hatia haitumiwi na Mungu. Hukumu haitumiwi na Mungu. Shetani hutumia hatia ndani ya mtu kumfunga mtu kumfunga huyo mtu asione nguvu ya msalaba ambayo inaweza kumtoa kwenye hicho kifungo cha hatia. Mungu anatutaka tuwe huru na tuwe wenye ushindi kwenye kila eneo. Hata tunapokosea, Mungu bado anataka tutoke hapo na tuwe huru. Lakini shetani anatumia hiyo nguvu ya hatia kumkandamiza mtu kwenye kosa. Mwingine alikosea jana, alikosea mwaka jana. Labda binti alimtenda Mungu dhambi na akapata ujauzito, akatoa mimba. Alafu hii miaka labda imepita mwaka, miaka miwili, lakini bado mpaka leo ile hatia inamtesa, ile hatia inamtesa. Ni labda nitoe mfano mmoja. Niliwahi kukutana na miaka ya nyuma kidogo, niliwahi kukutana na binti moja. Nilikuwa na ubili, nilikuwa nafundisha, na katika kufundisha nikagusia hili jambo, madhara ambayo yanaweza kusababishwa na hatia, namna ambavyo shetani anaitumia hatia. Na huyu binti alikuwa amelelewa kwenye familia ya watu waliokoka, wazazi waliokoka, na akawa amekulia kwenye hayo mazingira toka mdogo. Na katika kukua kwake akamkosea Mungu, na akawa yeye kimsingi alikuwa bado hajamjua sana Mungu, au sijajua ilivyokuwa, lakini akamkosea Mungu, akaanguka kwenye dhambi ya uzinzi, akabeba mimba, akatoa mimba ya kwanza, akatena na mwanaume mwingine, akatoa ya pili, na mwanaume wa tatu na wanne, mpaka imekuwa wanaume watano. Ameharibu, ametoa mimba tano, na kila mimba ametoa na mwanaume wake. Na jambo hili hakuna mtu alikuwa analijua. Alifanikiwa kumficha baba yake, mama yake, wazazi, kanisa, na kila mtu alimficha. Lakini jambo hili likaanza kumtafuna. Sasa baadaye huyu binti akaja akatulia, akapata mume ambaye ameokoka, na wakafunga ndoa kanisani, na ikaonekana ni ndoa safi takatifu. Lakini ameingia kwenye ndoa, lile jambo linamtesa. Yuko kwenye ndoa miaka miwili, lile jambo bado linamtesa, limetokea miaka ya nyuma sasa. Kwa miaka miwili kwenye ndoa, lakini pia na miaka mingine nyuma kabla ambayo lilitokea hilo jambo. Kwa ameteseka kwa miaka kadhaa. Anasema ndani yake ana tena yale maisha alishayaacha miaka kadhaa nyuma, lakini ndani yake kila anapotaka kupiga hatua ya kiroho, hii hatia inakuja inamkamata, inamzuia. Kila anapotaka kupiga hatua ya kiroho, hii hatia inamzuia. Akitaka kumtumikia Mungu ni kama inasimama. Wewe uliwahi kuanguka dhambini, na uliwahi kutoa mimba, na hujatubu. Kwa ile hatia imeenda inamtesa. Anasema akawa anaishi maisha ya bila raha.
kwa miaka miwili anaishi bila raha kwenye ndoa yake, lakini pia ile hatia ikasababisha mpaka alikuwa hana mtoto hiyo miaka yote miwili. Kwa hiyo tulipokutana naye, nilipofahamiana naye, alikuwa tu ni kwenye simu, akapata amani kufunguka, akanieleza hivyo vitu vyote, nikamuelezea nguvu ya msalaba na namna ambavyo ilishughulika na hatia yake. Na nikaomba naye, nikamuombea. Baada ya kumuombea, akapata amani, akafunguliwa, ile hatia ikaondoka. Na kitu cha ajabu kilitokea, ujue hatia ni nguvu ya kiroho ambayo shetani anaitumia. Alisema usiku ule akaota ni kama vile ndio anafunga ndoa upya na mume wake, yani ndio siku ya harusi. Kwa hiyo ni kama vile kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na kitu kimezuiliwa. Hata ndoa yao anasema kwa miaka miwili ilikuwa ni ndoa ngumu sana. Baada ya pale ndoa ikawa imefunguka. Anasema kesho yake mume wake anakuja anamwambia, anasema mbona ni kama nakuona ni mtu mwingine, yani sababu of course mume wake hakuwa anajua yote. Lakini anasema naona ni kama kuna gamba limekuvuka, umekuwa mtu mwingine. Na walikuwa wana miaka miwili hawajawa na mtoto, na Mungu akawapatia mtoto. Baada ya pale, baada ya akaconceive na miezi kadhaa mbele, akawa amepata mtoto. Na nataka uone namna ambavyo mtu alikuwa anakwamishwa. Nini kilikuwa kinamkwamisha? Kimsingi kilikuwa kinamkwamisha ni hatia. Na hatia ni nguvu ambayo shetani anaitumia. Na watu wengi sana wameteswa na hii nguvu. Na hii ni nguvu halisi kabisa. Ni nguvu halisi kabisa ambayo inaweza kumtesa mtu kabisa. Mwingine akakosa amani, akashindwa kumtumikia Mungu, akashindwa kufanya chochote. Na mwingine hata akajikuta anafanya kitu kibaya kwa sababu tu ya dhambi ambayo alifanya. Lakini habari njema ni kwamba moja ya kazi ya msalaba ilifanya, moja ya kitu kikubwa msalaba ulifanya kuhusiana na dhambi, msalaba uliondolea hatia nguvu. Kilichomuua Yuda, kilichofanya Yuda ajiue, sio dhambi kimsingi. Kilichofanya Yuda ajiue ni hatia iliyofuata baada ya kutenda dhambi. Sasa tutaangalia kwa undani kwa nini Yuda akutubu. Kwa nini Yuda akutubu, alifanya nini? Kuna namna ambavyo, kuna aina ya maisha ukiishi unaipa nguvu hatia ndani yako, na mwisho wa siku inaweza ikaleta madhara makubwa kwenye maisha ya mtu. Hivyo vitu tutaangalia nafikiri kesho tutakapokuwa na session nyingine. Biblia nasema kwenye Mathayo sura 27, kwa dakika hizi mbili nimalizie hapo. Mathayo 27 Biblia nasema kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa alijuta. Kwa alipoona Yesu, baada ya kumsaliti Yesu, akaona Yesu amehukumiwa, Yuda akajuta. Biblia nasema samani, network imesumbua kidogo. Network imesumbua kidogo, dakika moja. Network ilikata kidogo, lakini niko ninamalizia. Network ilikata kidogo. Kwa Yuda, Biblia nasema Yuda alijuta. Yuda alijuta. Alafu akawarudishia wakuu wa makuhani vile vipande 30 vya fedha, alafu akaenda akajiua. Anasema nilikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia. Kwa nini kilimuua hasa Yuda? Yuda anaposema hiyo neno kujuta, maana yake ni kupata hatia iliyo ndani. Biblia Kiingereza inaitwa deep guilty au deep regret. Ni ile hatia ya ndani sana. Kwa hatia ilikuwa ni kubwa kwa Yuda, na shetani akaitumia ile hatia akamsababisha Yuda ajinyonge, akamsababisha Yuda ajiue. Sasa ili nitakuja kulielezea zaidi, lakini hatia kimsingi, kwa sababu sio Mungu atumii hatia. Mungu atumii hatia. Shetani ndo anaitumia hatia. Nitaielezea hii vizuri zaidi kwa sababu ya muda siwezi kuielezea kwa sasa. Lakini shetani anatumia hatia. Hatia ndio huwa inamzuia mtu kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa mfano mtu anakosea,
alafu akikosea anaamua aache kukaa kwenye uwepo wa Mungu, aache maombi, aache mifungo, aache kukimbilia kwa Mungu. Kilichomtoa kule ni hatia. Kilichomtoa ni hatia na si Mungu. Mungu atumii hiyo. Mungu hata ukikosea Mungu anakuvuta kwake ili ukarekebishe. Shetani anaweka hatia ili ukae mbali na Mungu. Kwa hatia ndio inamzuia mtu kukaa kwenye uwepo wa Mungu anapokosea. Hatia inaweza ikamfanya mtu aamue asiende tena kanisani baada ya kukosea. Hatia inaweza ikamfunga mtu. Kimsingi hatia ndio inamfunga mtu gerezani. Na hata kwa kweli, hata kwenye masuala ya sheria, anayepatikana na hatia ndiye anayefungwa. Anayepatikana na hatia ndiye anayefungwa. Kwa hiyo moja ya kitu msalaba ulifanya, msalaba ulishughulika na hatia. Moja ya kitu msalaba ulifanya, msalaba ulishughulika na hatia. Hatia ni jeraha la moyo linalosababishwa na dhambi, na nitaelezea kwa undani kutokea hapo. Ni jeraha la moyo ambalo linasababishwa na dhambi. Tunapokosea, shetani analeta hatia na anajaribu kuitumia hatia kinyume na sisi. Lakini Roho Mtakatifu, mtu akikosea, Roho Mtakatifu anamkumbusha. Roho Mtakatifu anamkumbusha na kumueleza kitu sahihi. Roho Mtakatifu aleti hukumu, Roho Mtakatifu analeta conviction. Anatukumbusha neno sahihi. Anatukumbusha kitu sahihi kwamba umekosea, haupasi kukosea, rekebisha. Roho Mtakatifu anakuambia rekebisha, mrudie Mungu, rudi kwa Mungu, umeacha hiki, rudi kwa Mungu, rekebisha. Shetani anakuambia ufai kabisa wewe, bora uachane na hayo mambo, wewe ni mdhambi sana, wewe unafaa tu jehanamu, na vitu vingi vya aina hiyo. Kwa hiyo unaanza kuona tofauti ya hatia na conviction ya Roho Mtakatifu. Sasa wakati tutakapokuja tena tutaanzia hapa. Leo nataka tuishie hapa kwa sababu muda wetu umeisha. Mungu akubariki sana. Nataka sasa niombe. Nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wagonjwa. Na Mungu akubariki, naamini umejifunza jambo. Hakikisha unafanyia kazi kile kidogo ambacho umejifunza, na kesho tutaendelea na sehemu inayo